Yes, of course. Karibu sana wakati mwingine tukutana tena kuzungumza yale kimichezo ambayo yametrend na yamekuwa BCLS kule kweli katika mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa kizungumza mengi sana kwa mfumo ambao ni chenye kule kweli, na kile ambalo lezekanalo basi limekuwa ni very breast kabisa. Karibu tuzungumze mchezo popote ulipo duniani. Rich Sports imekuwa ni mdau pekee kuzungumza kweli na uhakika takriban 100%. Sasa nikwambie kwamba benchi la ufundi limeshakwisha kugawanyika nusu kwa nusu. Imekuwa ni noma kweli kweli katika mtandao wa kijamii, na wengi wamesema kwamba ni yupi ambaye atakuwa kocha msaidizi. Na tulisikia story nyingi sana kuwa kocha msaidizi Said Kaze anataka kuwa kocha mkuu. Alikuwa amepigana sana katika hatua hapa na pale, na wengi wamekuwa wametafuta hatima ni ipi hasa. Wengi wamesema kwamba kocha msaidizi amefukuzwa, amerudi kwa Burundi. Da kweli, timu nzima ya Nasri bin Nabi imevunjika kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Rasmi kabisa usiku huu wamemtambulisha kocha kocha msaidizi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, ambapo mkuu ni bwana kocha Gamondi na msaidizi wake akiwa ni kocha namzungumzia Mousa Ndao. Sasa swala hili limezua gumzo kweli kweli na limetake over kweli kweli. Ni timu ya wananchi daima mbele mwiko nyuma, wameamua kufanya jambo kweli kweli kwa siku usiku na kumtambulisha kocha mpya kabisa. Mimi ni kocha msaidizi ambaye azalisi mikoba ya kocha Nasri bin Nabi. Comments kama hizi hapa ambazo ngoja nikusomee, then tuwe sawa kabisa kupitia Rich Sports, kwa sababu ni sehemu pekee nikozungumza ukweli na hakika takriban 100%. Akasema hata sijui na cheka nini, ngoja nikalale. Mimi akasema kocha hilo hapo, kocha wa makombe amewahi kumaliza msimu kwa kushinda mechi zote. Vipi akiungana na kocha Maradona, hali itakuwaje? Tujiandae kuwa paredi ya CAF, maana benchi ukichimama mchale. Amesema Kaze mbona ajaaga? Anasema ndo nani wa nchi gani? Kaze yupo wapi? Anasema ngoja nikalala. Anasema hii Yanga usipokuwa makini unaweza kushangaa unatangazwa kuwa benchi la fundi. Anasema kwa sajili huu Simba tumeisha. Sasa anasema mimi fresh muda wote. Story anasema mambo mengine bana. Welcome Tanzania, welcome Yanga team kubwa. Ningesema kwa huyu mwamba hapa du basi njia RC na GSM 5 tena in deep love you with young Africa. Ningesema ha nimechoka yani du nimeacha kulala vo ili du. Bana hizo the stories za hapa na pale, kocha msaidizi ameshakwisha kutangazwa kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria, na stories zimekuwa nyingi na zimekuwa zikihappen na zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Wengi wamesema kwamba mlisi wa kocha Kaze ni upi? Kocha rasmi amepatikana katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, anaitwa kocha karibu kocha wa timu ya wananchi, kocha msaidizi Mousa Ndao. Benchi limevunjika. Sasa hivi boss ni kocha Gamondi. Neto presenter Rich, subscribe kwa wingi, share na comment, tazidi sana kuwa mjanja kila siku.